wakulima wenzangu, tusemezane. Hivi somo kweli linaeleweka? Kama linaeleweka, basi tuzingatie yale yote ambayo natakiwa kuyafuata. Sio kusema mimi najua sana, ila yani kupitia wadau wangu tunachanganya mawazo kwa pamoja ili kufanikisha malengo. Naweza kuwa mimi kuna kitu ninachokijua wewe ukijui, lakini wewe pia unaweza kuwa na kitu nakijua mimi sikijui. Kwa hiyo tunaelimishana, sio kusema mimi naweza sana, hapana, ila pale ambapo naweza kutoa ushauri, nafsi yangu ikinisukuma natoa. Tupo kwa ajili ya kusaidiana. Mtandao una matumizi kwa wote, lakini tofauti ni matumizi. Kila mmoja anautumia kadiri vile anavyoona unaweza ukaelimisha jamii. Wengine wanautumia kwa ajili ya anasa tu za kawaida, nayo ni mawazo yake. Kwa hiyo sisi kama wakulima wadogo wadogo inatakiwa tupeane mawazo ili ifike siku na sisi tusimame wenyewe.